Nini? Tatizo. Nani huko? Nini? Wangu. Wapi huko huku? Huku nakotoka. Nimemkuta mke wangu anaweza kusanya. Nini? Yeye. Mke wangu amemfunda yule. Nini? Nini? Amefundwa. Nini? Nini? Unajua anachamba hadharani. Yaani hapa huu mguu uko ni wa kweli. Nyumbani bado. Anafanyaje? Anachamba njiani. Twende. Anachamba. Twende. Yaani hata ana aibu. What? Yaani tena ndo anaanza na kukua na kanga. Twende moyo kashuhudie. Yaani mguu uko nyumbani kwako. Mke wangu mimi au mke wa jirani? Mke wako wewe uliofunga naye ndoa ya mkeka sijui. Yule siafundwa na wewe mwenyewe. Nyie wanaume kunitongoza tu. Yaani nyie kila mwanamke mnamwona njiani, mnaona ni mwanamke wa kumtongoza na akakubali. Wewe nani usitongozwe? Wewe nani? Mimi ni mke wa rafiki yenu.